Ekijime amliaje wanahabari. They don't worry about them. Ah. These are Azimio people. They are part of Azimio. Oh. So you should not be bothered about them. Enda pole pole. Cool down. Tumesikia juzi watu wakilalamika ati kuna watu ya media walipigwa sio walikuwa kwa gari. Basi ni criminal. Sasa mbona mshambulia watu wako kwa gari jameni? Ilikuwa gari ya Azimio. And so? Ilikuwa gari ambayo inabeba watu ya kufunja mali ya watu. Really? Yaani unamaanisha unaweza tembea na V8 uende uvunje kibanda ya mboga? Yes. I can't accept that. Can it happen? Kama wewe ni mtu ya media, ulikuwa unafanya nini ndani ya gari ambayo imebeba majambazi ya kuharibu mali ya Wakenya? Rao. Eh? Kumbe makosa yalikuwa yenyu kuvamia vitu za watu alafu mnalia hapa kushambuliwa. Hapana bwana. Now that is a miracle. Rao, naomba mkiandamana mwachane na vitu za watu kabisa. Impossible. God have mercy upon us. Very interesting. That is why they are glorifying violence. Rigiji, I hope wanazimiwa wamesikia. They are still in denial. They are still hoping that Raila can push us to bring him into government and then they can join government too. Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo. Oh my God. Lakini mwachane na sisi watu wa media. You join that Azimio brigade and your fellows to kutana kwa debe. Okay. Which is not, it's not bad. Watu ya media, poleni sana. What is this? Oh man. Ah, che. Ah, haga. Wewe ngoja tu 2027 utajionea. Ninyi watu ya Azimio mwachane na sisi. Mujaribu 2027 na hiyo mzee yenu. I don't want to discuss anything with you. Okay, she.